Karibu kwa Getembe Electricals. Leo nataka kuonyesha kutoa bypass kwa mita. Lakini kwa wale wanasema ati tunalipisha bei kali, nataka nikuonyeshe kazi yenye tumefanya. Hii nyumba ilikuwa na mita, nyeshe. Hii ilikuwa na bypass kwa mita. Na sasa tumetafuta nyumba mzima tumekosa. Tumekuja tumepata ni hita ya inje. Hita ya inje na kuna nyuki hapa. Kiangalia hivi. Hizi waya zimeungua. Tonge hivi. Hizi waya zimeungua paka zikakatika hivi. Toka hapa kwa nyuki tuonyeshe. Sasa onyesha karibu hii. Kuna hii waya vile zimeungua. Hizi waya zimeungua. Vile zimeungua. Sasa vile zilikuwa zimeungua, hapa ukiangalia hapa, ziliungua paka neutral ikashikana na earth. Kiangalia vizuri, neutral imeshikana na earth. Hii ndio ilikuwa inaleta bypass. Hii imeshikana neutral na earth. Naona vile bado zimeshikana. Hizi ndio zilikuwa zinaleta. Na sasa tumejua shida iko wapi. Sasa tunapitisha hizi, tupitishi hapa ndio tena. Hiyo tuna ndio hii waya tunavuta kutoka pandi hii ingine. Tumekuja tunavuta kutoka pandi hii. Sasa tunatafuta moto mpya ile ingine tutoe. Ndio hii tunapitisha chini. Ndio tupee hii nyumba na hizo taa. Na hizo taa za inje. Like and subscribe ili uweze kuona video zetu zingine.